Ya, niwaambie tu hifadhi ambayo mnaiona, hifadhi ya Magamba katika wilaya yetu ya Lushoto, ni hifadhi ambayo imehifadhiwa takribani zaidi ya miaka 100. Ndani ya misitu ambayo unaiona, ina misitu, ina miti zaidi ya 1000. Katika miti hii ambayo unaiona, kila mti una faida na ni muhimu sana kwetu. Haipatikani sehemu nyingine yoyote isipokuwa Lushoto. Nizidi tu kukuambia kwamba misitu hii ni dawa na tosha, na mbali na dawa inatumika kwa ajili ya vitu mbalimbali kama hivyo tuliona jana. Tumeambiwa kwamba kuna mbao ambayo inapatikana hapa, inatumika katika matengenezo au huwa ipo katika meli. Meli zote huwa kuna mbao ile ya chini, na mbao hiyo, mti wa mbao huo unapatikana Lushoto. Si hivyo tu, mkusanyiko wa miti hii hapa unayoiona zaidi ya 1000, kwa pamoja inatengeneza oksijeni ambayo sisi tunavuta. Oksijeni yetu ya Lushoto ni ya kipekee sana, kwa sababu hii miti ni mingi, na eneo ambalo lina miti mingi pekee kama hili ni Lushoto pekee yake. Imagine miti 1000 kwa pamoja inatengeneza hewa, inavyozalisha ile hewa tunavyoivuta inaenda kutuponya maradhi mbalimbali katika miili yetu. Mimi nilikuja nilikuwa nimechoka choka, lakini toka nimeingia katika msitu huu najiona niko, yani afya yangu naisikia vizuri, na kwa kama nimerelax, yani inasaidia sana. Karibuni Lushoto. Ubora wetu kusema kweli ni wa kipekee. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameboresha kwanza miundombinu yetu. Toka unaingia kuanzia mwanzoni kuja katika hifadhi yetu, barabara ni nzuri na imetengenezwa. Vile vile kuna wataalamu wazuri sana katika hifadhi yetu hii ambao wanakuelewesha kila kitu kinachopatikana katika hifadhi ya misitu hii. Na vile vile si hayo tu, kuna huduma nzuri zinazopatikana hapa kuanzia vyakula. Tuna mahema ambapo wageni kama umekuja kutembelea umetamani kulala huku, basi huduma hizo zinapatikana. Naambia tu Watanzania, karibuni katika wilaya ya Lushoto. Si msitu huu unaoona kwamba ndio msitu pekee, lakini wilaya ya Lushoto ni wilaya ambayo ina ugreen, yani yenyewe unavyoiona inavutia sana, wazungu na watalii mbalimbali wanakuja. Na kabla sijaendelea tu kusema katika hifadhi hapa nilipo, nikupe tu historia kidogo. Hapa nilipo ni mlima Kigulu Hakwewa. Katika mlima huu, kipindi cha mapigano ya Wajerumani, walikuwa kama mnavyojua ndio walikuwa watangulizi wa kwanza ukoloni katika taifa letu la Tanzania, na walichagua Lushoto kwa sababu ni wilaya ambayo ilikuwa ina hali nzuri ya hewa. Walichokuwa wanakifanya zamani, kama unaona katika hii pic ambayo tuko hapa, walikuwa wanakaa askari, na chini kuna German cave chini ya eneo hili ambapo viongozi wa Kijerumani ndipo walipokuwa wanajificha. Kwa hiyo katika eneo hili askari wanakaa juu kuangalia kama kuna maadui wanakuja, lakini viongozi wao walikuwa wanajificha chini katika German cave. Kwa hiyo ni mojawapo vivutio ambavyo vinapatikana katika eneo hili la Magamba wilayani Lushoto, na tuna vivutio vingi sana kama Irente Viewpoint, tuna maporomoko ya maji, tuna Grewell, eneo ambalo lina ndege wa kila aina wazuri sana na vipepeo pekee vinavyopatikana hapo. Na si tu hivyo, vile vile tuna jamii ya nyani ambao wanafahamika kwa jina la mbega. Hawa nyani wana rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Si hivyo tu, kuna vinyonga wenye pembe mbili. Vinyonga hivi vinapatikana Lushoto tu. Yaani Lushoto bwana, nikwambie tu ni kuzuri sana, karibuni sana sana sana. Hatujaishia hapo, kuna mambo juu huko. Kuna waterfalls ya Mkuzi. Na uzuri sasa nikwambie kitu kingine katika wilaya yetu, watu wake wana upendo na ni wakarimu sana. Karibuni Lushoto.